Vanessa Mdee kulamba deal na Hennessy. Chukua hii exclusive kutoka Bab Kubwa ni kwamba kuanzia last week kupitia Instagram account yake Vanessa amekuwa akicheki na location zinazomuonyesha yupo nchini Ufaransa, pamoja na picha akiwa katika sehemu ya uzalishaji wa kinywaji cha Hennessy. Well, info ni kwamba V-Money is about to sign a major deal na kinywaji cha Hennessy Moet, ambapo katika deal hiyo Vanessa atakuwa balozi wa Hennessy Moet Tanzania na ataungana na mastaa wengine wa East Africa ambao ni Navio, ambaye yeye atakuwa ambasada wa kinywaji hicho kwa Uganda, na mtangazaji Shafi Weru ambaye atakuwa ni ambasada wa kinywaji hicho kwa Kenya. Hongera sana V-Money kwa deal kama hii.